Yes, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena. Tunashukuru Mungu kwa kuwa ametupa uzima tena. Leo tutaenda kujifunza kitu kipya kabisa ambacho watu wengi wamekuwa wakiniomba. Sasa ningependa tuanze moja kwa moja. Kitu hicho ni jinsi ya kumix vocal isound vizuri kabisa, main vocal then ina backings. Voko zangu hizi hapa. Sasa hii ndio main yangu. Kwa hiyo nitaanza kwanza kuimix hii sauti ya main ambayo nitawekea kamzunguko hapo ili iwe inajirudia hapo hapo. Tukisikiliza hii vocal yetu ambayo ni flat, nimeweka auto tune 2, nimeweka auto tune 2 hii backing. Ngoja tuziweke kwanza off. Kwa hiyo tukisikiliza hii kwanza main yetu peke yake, tutaisikia na soundi. Penzi langu la milele, moyoni sitaweka wengi, ni wewe njo upesi usichelewe. Hii ni main peke yake ambayo haina effect yoyote zaidi ya autotune peke yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa tunazingatia, ngoja tutoe na hizi pia. Kitu cha kwanza, penzi langu la milele, moyoni sitawe. Kitu cha kwanza huwa naweka kwanza naweka liquid compressor kwa ajili ya kucompress vocal sehemu ambazo amepanda, imweke wevu ziwe zote ziwe sawa. Ukifanya hivyo, kwa mfano, unaona kuna sehemu hizi hapa nafika anaimba kidogo hii sehemu na huku sehemu. Kwa hiyo ikifika kwenye hii sehemu utakuta huku wevu zimeshuka sana kwenye hii, kwa sababu inakuwa ina compress sana. Ikifika hii sehemu inakuwa haicompress sana, yani inatengeneza wevu ziwe zina mtindo mmoja, zisiwe na zimeyumba yumba. Kwa mfano, penzi langu la milele, moyoni sitaweka wengi, ni wewe njo upesi usichelewe. Uvumilivu, yani sehemu ambazo amepanda utakuta wevu vimeshuka sana. Kwa hiyo huwa anaweka kitu cha kwanza kabisa. Kitu cha pili huwa anaweka JJP vocal. Hii JJP vocal naipenda sana kwa sababu imechukua kazi ya EQ kiujumla. Kwa hiyo kitu cha kwanza huwa hii dehiza naifunga naiweka mpaka mwisho max, alafu nakuja kwenye kwanza kuiseti space. Inamaanisha utakuwa unasikiliza then wakati nachezea, alafu mimi sikio langu ambalo na kitu ambacho ninakitaka. Penzi langu la milele, moyoni sitaweka wengi, ni wewe njo upesi usichelewe. Uvumilivu ndo siwezi nisamehe, stori zangu zote wewe. Baby nielewe, kukupenda ndo siachi milele, stori zangu zote wewe. Baby nielewe, kukupenda ndo siachi milele. Penzi langu la milele. Kwa kitu ambacho nakifanya hii space huwa naifunga kabisa, ataki naongeza ujazo wa vocal, natumia ataki kama ku gain inani iongezeke gain, attitude ni kama bass, half presence ni kama midi, zile midi kone na midi na ua kabisa, kwa sababu sitaki kwenye hii vocal ni midi zibustiwe na hii JJP vocal. Alafu bezi naweka kiasi. Kwa hiyo ukisikiliza vocal utaisikia penzi langu la milele, ukizima utaona penzi langu la milele. Kwa hiyo utaona kuna utofauti fulani. Penzi langu la milele, moyoni sitaweka wengi, ni wewe njo upe. Hicho ndio kitu cha pili.
Kitu cha tatu, huwa naweka denoiser kwa ajili ya kutoa backgrounds fulani, grounds fulani huwa zinapita chini. Unaweza usizisikia kwa masikio ya kawaida, lakini baada ya kutumia, baada ya kuziwe zile grounds kusikika, huwa zina baadhi zina tabia kuingiliana na baadhi ya zikijazana zikawa nyingi, zinaingiliana zinakuja kutengeneza kuharibu mziki kwa sababu zinakuwa ziko nyingi. Kwa hiyo ukizitoa mapema inakuwa ina escape hicho kitu. Kwa hiyo ukiplay hapa nitaanza kutoa afu taanza kusikia. Penzi langu la milele moyoni. Ukiweka juu sana huwa inakata vocal. Kwa hiyo lazima uweke kipimo fulani. Maximum mimi napenda kuweka 20. Penzi langu la milele. Ukizima utasikia. Afu tangalana nikiwasha. Penzi langu la milele moyoni sitaweka wengi ni wewe njo upesi. Yeah. Baada hapo nakuja naweka kitu kinaitwa aladiza stereo. Kazi ya hii diza ni kupunguza zile frequency ambazo za high, mfano kwenye CS. Kwa hiyo ile huwa napunguza kwa kutumia aladiza. Alafu na ni range naweka 20 threshold kile kiasi sasa cha kuanza kukompress zile high frequency. Mara nyingi naweka 35 au 33 kulingana na voko ya mtu au pia kulingana na mic ambayo umetumia. Kwa mfano mimi ukisikiliza sasa hapa utasikia penzi langu la milele. Kwenye S utaona hii hapa imejicompress hapa, ona. Penzi langu la milele moyoni sitaweka wengi. Kwenye S ukiona ime itafika yenyewe itajicompress hapa, ina maana ukiitoa kwenye S atakuwa nasikika sana. Penzi langu la milele moyoni sitaweka. Moyoni si ukiweka sasa utasikia penzi langu la milele moyoni sitaweka. Inacompress sauti inakuwa inatoka poa sana. Kitu kingine ambacho huwa nakifanya, huwa nawasha hii nobu. Hii nobu ya pili. Alafu nakuja kumtafuta hapa, kuna frequency ya bezi fulani huwa siipendi kwenye voko, huwa inapatikana hapa. Angalia nitakavyokuwa naitoa. Penzi langu la milele moyoni sitaweka wengi ni wewe njo upesi usichelewe. Uvumilivu ndo siwezi nisamehe story zangu zote wewe. Baby nielewe kukupenda ndo siachi milele. Naisikia Naipata voko fulani smooth sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho huwa nakifanya hasa kwenye nani, kwenye EQ. Huwa afu huku mbele huwa naongeza hii kidogo high frequency, naongeza kidogo sana. Penzi langu la milele. Unaga nikimute afu na nikitoa nikianmute utasikia sound. Penzi langu la milele moyoni sitaweka wengi ni wewe. Nadhani sasa unaanza kupata picha Kitu kingine huwa nakuja naweka clear vocals. Hii hapa ina kazi kubwa sana. Ina kazi kubwa sana. Sema mimi vitu napenda kutumia vitu vitatu. Cha kwanza huwa napenda kuua bezi kiasi fulani. Then hii hapa ni knob ya delay. Kwa unapenda kutumia hiyo hapo juu, afu naweka namba 2. Utakuwa unasikia penzi langu la milele moyoni sitaweka wengi ni wewe njo. Afu napunguza pitch kidogo angalau hata 2%, negative 2. Penzi langu la milele moyoni sitaweka wengi ni wewe njo upesi usichelewe. Uvumilivu ndo siwezi nisamehe. Unaona nikizima na nikiwasha hapa nimeizima. Penzi langu la milele hapa naiwasha. Penzi langu la milele moyoni
ni sitaweka wengi. Unajikuta tayari unapata vocal flani ambao ni smooth sana. Huku mwisho huwa naweka mkeka ambao ni limiter, yani sauti itulie na ilimiti isicheze wala isitoke. Alafu kitu cha mwisho ambacho wanakiweka hapa, huwa naweka reverb. Ziko reverb za aina nyingi sana. Unaweza kutumia reverb EA, nayo ni nzuri sana. Sema inategemeana tu na sikio lako the way wewe unavyoipenda. Penzi langu la milele, moyoni sitaweka wengi, ni wewe njoo upesi usichelewe. Vumilivu ndo siwezi nisame. Sema hii mimi huwa naipenda sana kwenye nyimbo za kurapu, lakini ya kuimba na mara nyingi huwa napenda kutumia hala reverb. Kwenye time naweka 4, kwenye diffusion naweka 49, afu kwenye wet au dry naangalia, napenda na mara nyingi napenda kutumia 10 kulingana na vocal ya mtu. Kwa mfano, penzi langu la milele, moyoni sitaweka wewe. Unaweza pia ukaweka, inategemeana na wewe, hata 15. Penzi langu la milele, maximum unaweza kaweka 12 kikawaida. Penzi langu la milele, moyoni sitaweka wengi, ni wewe njoo upesi usichelewe. Vumilivu ndo siwezi nisamehe, story zangu zote wewe, baby nielewe. Kupenda ndo siachi milele, story zangu zote wewe, baby nielewe. Voko unaisikia kabisa tayari imekaa vizuri. Kwa sasa ukishamaliza voko ya main, unakuja sasa backings. Unakuja kuweka backings. Backings, kitu ambacho huwa nazingatia, huwa nazingatia sana kuweka backings za, napenda kuweka, napenda kuweka baadhi ya plugin ambazo ni chache, kwa sababu backings haitaki kuweka ma plugin mengi sana. Unaweka plugin chache tu, hata ngapi, hata 5 unaweza kutazifiki. Kwa mfano backing zetu ni hizi hapa, ambazo ni backing za chorus. Ukiziangalia hizi backings, nimeweka autotune. Kitu kingine ambacho nimeweka ni nimezipani tu, nimezifanyia stereo left na right bass. Kwa hiyo ukizisikiliza utaona hizi hapo. Wendo wako ndo mzuri, wanawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Wendo wako ndo mzuri, wanawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Nikuvishe pete mbele ya tare nakupa. Mimi nawe penzi le. Kwa hizi nimeweka tu, nimezipani na pia nimeweka autotune. Kitu cha kwanza kabisa, huwa kuna preset moja ya backings kwenye EQ ni nzuri sana. Kwa wanaume ni hii hapa. Pendo wako ndo nguzo, wanawe ni tuzo. Unaweza kaongeza kidogo, kukata high, ukaweka angalau hata 135. Pendo wako ndo nguzo, wanawe ni tuzo. Afu nitaongeza kidogo hizi high frequency kidogo sana, kwa sababu sauti za nani zinafaa ziwe kidogo zimechanuka na stereo. Pendo wako ndo nguzo, wanawe ni tuzo. Kitu cha pili, huwa napenda kuweka multiband compressor ambao huwa ananyanyua tu hizi knob mbili za mwisho.
Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu. Kitu kingine, napenda kuweka restoration kwa ajili ya kutoa background noise. Nitaweka 20. Then baada ya hapo nitakuja nitaweka aladiza kama nilivyokuwa nimeelekeza. Nitaweka 20. Hapo then hapa nitaweka 33. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Afu baada ya hapo nitakuja nitaweka stereo imager kwa ajili ya kuzichanua, kuzilaza zilale left na right vizuri sana. Pendo wako inategemeana na wewe, sikio lako nataka uzilaze kiasi gani. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu. Kwa baada ya kuiweka hiyo, mwishoni naweka mkeka kama kawaida, fab filter kwa ajili ya kutuliza vocal. Alafu kitu cha mwisho kabisa huwa naweka reverb. Ziko reverb nyingi sana za kuweka kwenye backings, lakini mimi napendaga kuweka reverb mbili. Ya kwanza kabisa ni fab filter ambayo unakuja kuchukua preset ya vocal backings light. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu. Naweza nikaweka 30 ili kutengenezea space ya vocal backings ziwe na space fulani. Kwa mfano ukiizima utazisikia, afu nikiwasha utasikia. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Najisikia vocals zimepata space. Afu kitu cha mwisho kabisa naweka reverb ambayo ni knob water stereo, one knob. Hii ni nzuri sana kwenye backings utaisikia, na huwa napenda kuweka mbili. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Aya, tukija tukiwasha na biti yetu sasa, uzisikie sasa hizo backings pamoja na biti yetu. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo. Yolo ziski vizuri, unaweza kaongeza pia kidogo. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Pendo wako ndo nguzo, kuwa nawe ni tuzo, moyo wangu nakupa. Nikupishe pete mbele ya tarehe. Kwa hiyo sasa hapa tukija tukisikiliza kuanzia backings, nani main vocal yetu mpaka kuingia backings. Kama hapa utajisikiliza backings zetu ambazo zinaendana, zipo pamoja na main. Kesi usichelewe, vumilivu ndo siwezi, nisamehe story zangu zote wewe. Baby nielewe, kukupenda ndo siachi milele, story zangu zote wewe. Baby nielewe, kukupenda ndo siachi milele. Kwa hiyo ndo trick ambayo wanaitumia mimi kumix vocal pamoja na backings, reed pamoja na backings, zinakuwa zina sound poa sana. Kwa endelea kufuatilia tutorials nyingine, ukizipenda like, watumie wengine waendelee kusubscribe, waendelee kujifunza, itakuwa poa zaidi. Asanteni.